Mambo vipi? Natumai uko salama kabisa. Mpenzi mtazamaji wa hii hapa YouTube channel ya kupendwa ya Chuo cha Mapenzi, channel ambayo imesheheni mambo kadha wa kadha kuhusu mapenzi, kuhusu mahusiano pamoja na ndoa, ikiongozwa na mie kabisa. Naitwa Private Kungwi. Twende sambamba mpaka pale nitakapokuwa nimekwambia bye bye. Na siku ya leo mada mezani, ninazungumzia staili zinazokojolesha. Mada mezani siku ya leo nazungumzia staili zinazokojolesha. Katika mapenzi kuna staili nyingi sana za kufanya ambako mnajikuta mnaenjoy. Mnaenjoy wote wawili, mwanamke anaenjoy na mwanaume pia anakuwa anaenjoy hilo tendo kwa ujumla. Na tendo hili haliji peke yake, bali limekuja na style kadha kadha ili basi kuliongeza utamu na kuweza kulinogesha. Tumeelewana? Tendo hili la kufanya mapenzi lenyewe tu hivi limekuja na staili pamoja na utamu wa kuliongezea chachu na kuweza basi moja kwa moja kulinogesha likawa tamu kuzidi asali. Haya. Kuna staili ambazo ni tamu sana, ambazo ukifanya basi moja kwa moja unakojoa, moja kwa moja unaenjoy, unafurahia penzi lako na maisha mwisho siku yanakuwa yanaendelea, mambo yanakuwa yako bulbul wanakwambia. Sasa sikia nikwambie, kuna hii style ya kifo cha mende, yani mwanamke anakuwa amelala chini, mwanaume anakuwa yuko juu. Kwa mwanaume anakuwa anamtomba mwanamke, then mwanamke amelala chali, mwanaume anakuwa anaingiza boo kwa juu. Hii staili ni tamu sana, inakojolesha. Katika staili zote ambazo wanawake wengi inakojolesha ni hii hapa. Mimi ni mtafiti katika mambo haya na nimekuwa nikifanya semina mbalimbali. Nakumbuka tulienda sehemu moja. Tuko katika nchi za Afrika Mashariki. Kuna nchi moja tukao tumeenda kutembelea. Na katika hiyo nchi ambayo tukao tumeenda kutembelea, kuna mtu mmoja ambaye basi yeye moja kwa moja alianzisha mada, ambaye ni mwenzetu pia katika semina, akawa ameandika pale katika vikaratasi. Tulikuwa na semina wanawake. Wanawake walikuwa wako zaidi ya 200. Kwao tukao tumeandaa zile karatasi pale, tuko na wenzangu. Tukao tumezituma, tukaandaa style mbalimbali za mapenzi. Tukaandika pale, tukasema watu wapige kura, tuliziandika pale. Tukaambia watu wapige kura, wanawake hao, watuambie je, ni style gani ambayo inawakojolesha wao, wanaifurahia kati ya zile style nne za kufanya mapenzi. Zile style, kwa sababu kuna style nyingi na kuna style tano kali. Kuna staili nyingi sana za kufanya mapenzi, zaidi hata 20. Lakini pia kuna zile tano bora za kufanya mapenzi, pia nazo nilishakuelezea pale. Kuna zima mshumaa, kuna staili ya zima mshumaa, kuna staili ya upande upande, kuna staili ya wima wima, kuna mbuzi kagoma kwenda, sijui chuma mboga. Yaani staili ziko nyingi. Ukitaka zaidi utapitia ile video staili kali za kufanya mapenzi, utapitia pale. Kwa katika zile staili tukaziandika, tukasema ni ipi hasa inakukojolesha mwanamke unayependa. Yaani ukifanya hiyo hauchukui muda unakojoa. Umeona? Wanawake wengi wakaipigia. Yaani katika staili zote, staili iliyopewa ni hii hapa, staili ya chali, ya kifo cha mende chali. Inamaanisha mwanamke analala chini, mwanaume anakuwa juu, analala juu. Ambapo hii hapo staili basi moja kwa moja mwanamke anakuwa staili hiyo moja kwa moja mwanamke anakuwa yuko amelala. Tumeelewana? Mwanamke anakuwa amelala, hicho anapata raha. Mwanamke anakuwa anaenjoy,
anawahi kukojoa na mwanaume pia anawahi kukojoa kwa sababu anapokuwa anaingiza lobo. Anapokuwa anapiga pale tenti anakuwa anaona kabisa uke ulivyo pale. Kwa ile style ina enjoy sana na inamkojoresha sana mwanamke. Na mwanaume pia naye anaenjoy kwa sababu pale ndio inamuonesha mwanaume anavyokuwa anafanya lile tendo. Kwa hiyo inakuwa kila kitu kinakuwa kiko vizuri namna hiyo, sawa? Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja. Tumeelewana. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Kwa cha kufanya basi hapo ni ku test hiyo. Ufanye hiyo style ni nzuri mno. Ni moja zile style ambazo zinakojolesha mno. Muona leo nakupa style mbili ambazo zinakojolesha. Yaani hizi hata mwanaume akiwa vipi, akiwa tamudi zake ziko chini, hata mwanamke akiwa vipi lazima atakojoa na wewe. Yaani hii inafanya mwanamke anakojoa na mwanaume anakojoa, sawa? Umeelewa? Kwa hivyo basi hizi style zinavyozidi kukojolesha, kuna style nyingine. Hii hapa ni ya wanaita mbuzi kagoa, wengine anaita mbuzi kagoa. Ni style moja lakini ina majina kama mawili matatu. Mwingine anaita chuma mboga, mwingine anaita chuma tembele, mwingine anaita mbuzi kagoma kwenda, nyingine anaitwa bend over style. Yeah, mwingine anaita doggy style. Umeona? Zote hizo ni style moja lakini inakuwa ina tafsirika tofauti. Tumeelewana eh? Kwa inakuwa iko design hapo. Unatijika umakini wa hali ya juu sana ili basi kuweza basi moja kwa moja kuweza kuweza kujua jinsi gani kwa hizi ni style mbili ambazo zinakojolesha hasa. Yaani utazunguka katika staili zote utapata kojo kwa tabu sana. Lakini katika hizi staili mbili yaani unakojua afu majikuta mnakojua wote. Afu uzuri wa hizi staili mnaweza mkakuta mwanamke anakojua na mwanaume, yaani wanaita nini ile? Yaani mnapiga bao kwa pamoja wakati mmoja. Unaona kitu cha moto kinakudondokea, unajua pata hali mwanaume anaanza kukojoa na mwanamke pale pale unaanza. Kutokana ule utamu wa zile mbegu za mwanaume anapokojoa. Sawa, kwa hizi style zinazokojolesha nadhani tayari nimeshakwambia. Yeah, kwa unatakiwa uzifanye. Na hizi style unaweza ukazifanya ule muda ambao unaona okay. Mimi leo nimechoka, kwa nataka hapa nikojoe. Nimechoka labda na shughuli nyingi za kiofisi, unajikuta umechoka. Kwa mwisho wa siku unataka tu ile ukojoe ulale fumbo mengine. Kwa ndo hapo na choose style ambazo zitakupa raha. Unafanya hapa ya mwanamke wako na mblaza chini, wewe kwa juu unaanza unaanza kumpump, kumuingizia mashine wanaita pump pump ila una pori chini pori la meleana. Yeah, kwa inakuwa iko hivyo. Mwisho siku mambo yanazidi kuendelea, mambo yanazidi kuwa burudani kabisa. Awe. Haya, mimi sina la ziada kwa muda huu hapa. Naomba nikutakie muda na wakati mwema. Kwa lolote lile niandikie katika upande wa comment. Sawa, niandikie katika upande wa comment. Alafu basi mimi moja kwa moja nitakujibu. Una jambo lako lolote lile niandikie, una jambo lako unataka kujua niandikie, mimi pia nitakujibu hilo jambo lako. Kabisa nitakujibu. Kwa lolote lile utaniandikia katika comment, niandikie kwenye comment pale unataka jambo gani, unalipi, mimi nitakujibu. Sawa? Nitakujibu na kila kitu kitakuwa kizuri kwa upande wako, sawa? Haya, sina lolote sasa hivi. Usisahau kusubscribe kama nilivyokuambia, usisahau kushare pia kwenye magrupu yako mbalimbali ili basi kuwawezesha
watu na waweze moja kwa moja kufanyaje, waweze basi moja kwa moja kuwezesha watu ili nao waweze moja kwa moja kupata habari nzuri kutoka hapa katika hii YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi. Sina la ziada, naomba nikutakie muda na wakati mwema. Naitwa Private Kongwe. Bye bye.